Ukalo! Acha kwa kuvunja machungu geta melini utafanya waichukie Tanzania. Sina cha kufanya. Bara kampenja. Mandefuza mechi na geta melini ni nani? Wakili msomi. Kwa nini wakili msomi kwa nseko hayupo? Bena likusanya kijiji. Kijiji gani hicho? Mwenyekiti wa hapo. Mama we. Afisa mtendaji wa hapo. Mama we. Mjumbe wa nyumba kumi. Tumjulisha na nani bala kampenja? Jumlisha mjumbe wa nyumba 20. Tukimgawanya kwa jimanara jumlisha mediari. Ni vyovyote vile. Mpenja, kwa vitu wanavyofanya mimi MCL ukikutana naye utamuita jina gani? Benard baba. Mama we. Benard kaka. Mpenja, bola ngapi lilikufurahisha? Bola nne. Na wana Simba wenyewe wanasemaje? Kila anayepita mbele yetu tutachinja. Na wanaowarushwa kipele. Atakunwa tu na mnyama Simba. Unasemaje mpenja? Choya Haji Sande Manara imeisha. Kwenu studio. Simba nguvu moja.